Tumehitimisha mkutano kwa matumaini makubwa sana, na miongoni mwa mambo ya msingi sana ambayo yamejadiliwa na mkutano ni namna ya uimarishaji wa serikali za mitaa, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, kama ambavyo kauli mbiu yetu ya mkutano huu ikasema, serikali ya mitaa ni jambo letu, shiriki uchaguzi kwa ajili ya kufanikisha jambo letu la uchaguzi. Katika mijadala yetu, nadhani waandishi nyinyi mmeshuhudia mambo makubwa ambayo yamekuwa ni mjadala mkubwa sana, ni usimamizi wa halmashauri, usanyaji wa mapato katika halmashauri zetu, lakini usimamizi wa miradi kama ambavyo waziri ameelekeza, na pia kuendelea kuimarisha mahusiano kazi ya vikati ya viongozi wachaguliwa na viongozi wateule, katika kuhakikisha tunaisimamia amani kama ambavyo waasisi wa taifa hili walituasa. Ikumbukwe kwamba tukio hili limeambatana pia na suala la sherehe za muungano, miaka 60 ya sherehe za muungano, na msisitizo mkubwa pia tukirejea dhana ya muungano kati ya Tanzania bara na Zanzibar ambao umetupatia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba tusimamie umoja, amani na mshikamano wa taifa. Sasa kitendo cha kuja Zanzibar, tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba Watanzania tuna umoja bila kujali makabila yetu, bila kujali locality kwa maana ya maeneo tuliyotoka, lakini bila kujali tamaduni zetu, tofauti ya tamaduni zetu na koo zetu. Na ni ajabu kama atatokea mtu katika karne ya 21 sasa akiuliza kabila la mwenzake, akiuliza mwenzake ametoka wapi. Mwalimu wakati ule alikemea sana mambo makubwa ambayo yalionekana kama maadui katika umoja wetu. Mmoja ni ukabila, na mwalimu inamkoti mwalimu, namrejelea mwalimu kwamba alisema, unataka kuuliza kabila la mtu, unataka kujua kabila la mtu, kwani unataka kutambika? Tumefika hapa, Wazanzibari wametupokea kwa bashasha sana, wametupokea kwa upendo mkubwa, lakini utagundua kwamba mkutano huu ni wa ALAT. ALAT ni chombo ambacho kinasimamia serikali za mitaa kwa Tanzania bara. Sasa tumekuja kufanya mkutano Zanzibar kwa sababu gani? Kwanza tumepata mwaliko wa upendo sana kutoka kwa wenzetu, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliporidhia, pia Rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi naye aliridhia. Natamani kusikia kutoka kwako, kikao hiki cha ALAT kimewaongezea nini watu unaotoka kwenye halmashauri mbalimbali za Tanzania bara, hasa halmashauri yako ya mji wa Mbulu? Nini kimekuongezea kikao hiki? Karibu sana. Kikao hiki kimetuongezea mambo mengi. Moja, exposure. Tumekutana na ndugu zetu wa visiwani huko, tumepata exposure kubwa sana. Yaani ALAT taifa imejiongeza kwa hili, tunawapongeza kwamba mkutano kupangwa Zanzibar, kwa kwamba tulipokuwa Arusha tulijadili jambo hili, kikao hiki kimeongeza exposure kwa wajumbe, lakini kwa maana ya kwamba sasa tumeongeza wigo wa marafiki. Sisi ni wanasiasa mtaji wao ni watu, kwa hiyo Zanzibar tumetengeneza marafiki wengi. Sasa kwa kikao hiki tumefaidika na hilo. Lakini la pili, jumuiya ya serikali za mitaa imeanzishwa Zanzibar kutokana na product ya kikao hiki. Pia kikao kile ambacho tulijadili kule Arusha ya tukaleta hapa, nayo imezalisha chombo kingine kama ALAT mahali hapa.